Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu. Ni kitabu kipi unachokitaka? Kile cha magari. Ngoja kidogo tafadhali. Hiki? Ndiyo. Hiki hapa. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu. Ni kitabu kipi unachokitaka? Kile cha magari. Ngoja kidogo tafadhali. Hiki? Ndiyo. Hiki hapa. Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi? Huyu? Ala, ni huyu mrefu. Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda. Ni picha gani wanalotazama? Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi? Huyu? Ala, ni huyu mrefu. Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi? Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo? Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi. Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi? Nitamaliza saa 8 mchana. Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili. Sawa. Wataenda kuona sinema saa ngapi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi? Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo? Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi. Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi? Nitamaliza saa 8 mchana. Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili. Sawa. Habari yako? Mzuri sana. Mna chakula ama kinywaji kilicho tayari? Ndiyo. Nikupakulie nini? Je, mna chai ya maziwa? La, lakini tunayo kahawa ya maziwa. Sawa, nitakuita baadaye. Nipe muda kidogo. Sawa. Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani? Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu? Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu. Unafikiri hivyo?
lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo? Naam, ni kweli. Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu. Atanunua shati gani? Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani? Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu? Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu. Unafikiri hivyo? Lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo? Naam, ni kweli. Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu. Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com. Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai 2 na changanya vizuri. Ongeza unga, kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai 2 na changanya vizuri. Ongeza unga, kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza? Unataka kufanya nini leo? Nataka kwenda kuona sinema. Sawa. Nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga. Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi. Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana. Sawa. Basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli. Sawa. Hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni. Watafanya nini kwanza? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza? Unataka kufanya nini leo? Nataka kwenda kuona sinema. Sawa. Nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga. Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi. Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana. Sawa. Basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli. Sawa. Hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi? Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi? Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani. Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza. Hiyo ni nzuri. Mbona usije na sisi? Itakuwa ya kufurahia. Ndiyo, nitaenda na wewe. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi? Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi? Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani. Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza. Hiyo ni nzuri. Mbona usije na sisi? Itakuwa ya kufurahia.
Ndiyo, nitaenda na wewe.